Kata la mchezaji Yusuf Kagoma bado linaendelea kupamba moto kutokana na kila ambacho kinaendelea kuibuka kila siku. Kubwa zaidi ni kauli ya Kagoma mwenyewe ambaye ameulizwa swali kuhusiana na mkataba ambao alisaini na Young Africans. Watu wengi wako najiuliza wenda taarifa ambazo zinatolewa za yeye kusajili mkataba na Young Africans sio za kweli, lakini kwa maelezo yake ni wazi kwamba Yusuf Kagoma alisaini mkataba na Young Africans. Lakini kwa upande wake mkataba ambao alisaini na Young Africans ni alisaini kule mkataba wa awali, lakini ni mkataba ambao hauna issue. Yote ni kutokana na Young Africans kushindwa kutekeleza kile kitu ambacho wao walikuwa wameweza kukubaliana kwa upande wake. Hivyo ndo maana aliamua kwenda kusaini mkataba mpya na wekundu wa Msimbazi Simba, na mambo yamekuwa hivyo. Na hiyo ndo kauli ya Yusuf Kagoma kwa upande wake. Uongozi wa TFF ambalo shitaka lipo huko wameweza kutoa pia maneno kwa nini hasa kinaendelea kuhusiana na lisakata la Yusuf Kagoma pamoja na Young Africans, na umeweka wazi kwamba wao waliwapa nafasi ya Yanga pamoja na Kagoma kuweza kukaa, kuweza kusuluhisha ili swala wao binafsi kama wataweza, lakini kishindikana shauri liweze kurudishwa kunako TFF ili maamuzi yaweze kutolewa. Na kama ambavyo tunafahamu, tulimsikia afisa habari wa Young Africans Ali Shabani kama ambaye yeye anasimama badala ya klabu ya Yanga, aliweka wazi kwamba kitu ambacho Yanga wanakihitaji ni Kagoma aweze kutoka hadharani na kuweza kuomba radhi kwa klabu ya Yanga, aweze kutoka hadharani na kuomba radhi. Bila hivyo wao hawataweza kumsamehe, bali atasubiri maamuzi kutoka katika kamati ya TFF yaweze kutolewa, huku akiwa bado benchi, akiwa atumiki kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Swali jingine ambalo lilikuwa linaulizwa ambalo limetolewa ufafanuzi ni kuhusiana na maneno kusambaa kwamba wenda Simba wakakata wa pointi 6 ambazo waliweza kumtumia mchezaji huyo Yusuf Kagoma, lakini hicho kitu hakitaweza kutokea kwa sababu wekundu wa Msimbazi Simba wao walifuata taratibu zote ambazo zilitakiwa kufuata ili kuweza kumsajili huyu mchezaji Kagoma. Mwisho wa sidingo hii utakuwa ni lini? Nini kitatokea kwa Yusuf Kagoma pamoja na Young Africans? Yanga watabadilisha maamuzi yao kuhusiana na kitu ambacho wanamtaka Kagoma aweze kufanya kutoka hadharani na kuweza kuwaomba radhi? Itasubiriwa nini kitatokea. Kauli yake Kagoma yenyewe tumemsikiliza, wenda ikachochea mambo tofauti kwa upande wa Young Africans kusema kwamba mkataba huo haukuwa na issue yoyote kwa kile ambacho yeye amekizungumza kutokufuata taratibu ambazo walikuwa wameweza kuelewana na Young Africans. Maoni yako ni muhimu tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.